kama vile masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu kwangu na kwa serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Tumesha kubaliana na wabunge wenu. Tutajenga upya mashule 68 hapa Nyamira. Kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Vile niliwaeleza, masomo ya watoto wetu ni ya muhimu. Na ndio sababu tuliajiri mwaka uliopita walimu 1056 wapya. Na hawa walimu wote sasa mwaka huu nitawa transition waende kuwa permanent and pensionable. Na tena mwaka huu tuko na mpango ya kuajiri walimu katika budget yetu walimu wengine 1020 kwa sababu masomo ya watoto wetu ni ya muhimu. Na masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga, mtoto wa muti ya bodaboda, wakisoma, wanapata usawa. Ni kweli ama si kweli? And that is why we are committing resources in matters education, because education is the greatest equalizer that makes the children of every citizen equal in the eyes of the Constitution and in our nation as a country. Kwa hivyo, mimi nimefurahi sana kufika hapa hiyo program ya mambo ya masomo ya watoto wenu. Nimekuja hapa maneno hii ya hospitali. Pia nimekuja hapa, nitakuwa hapa Nyamira tena kesho. Mimi niko hapa tena kesho. Kwa hivyo, mukae kunizoea kwa sababu mimi sitoki hapa mapema. Mukae mukinizoea. Kwa sababu hata mimi najipanga kuwazoea. Ama namna gani? Mimi nakuja hapa Nyamira tena kesho kwa sababu nilienda kule Uchina, nikaongea na rais wa China na nikapata pesa bilioni 40 ya mambo ya mabarabara. Kwa hiyo pesa bilioni 40 nimechukua bilioni 3.5, nimesema ikuje kwa barabara ya watu wa Nyamira hapa, nitakuja kuianzisha kesho. Simu najua kuna watu wananiambia ninaenda huko nje kufanya nini? Ati sijui naenda kumangamanga, sijui kufanya utalii. Sasa waja mimi niwatangazie. Safari yangu ya China, ndio hii pesa 3.5 billion ya watu wa Nyamira. Hapa tunaanzisha hiyo barabara kesho. Na barabara ingine leo, mimi naenda kule Kisii. Nimeweka shilingi kwa hiyo pesa nilipata China. Nimeweka pale shilingi 4.5 billion ya kutengeneza barabara za hapa Kisii. Because we want to make sure that we improve our transport infrastructure. Ndio tuweze kujenga uchumi, tuhakikisha kwamba mazao yetu inafika sokoni, ili tuhakikisha kwamba tukijenga uchumi, tunapunguza umaskini na tunajenga utajiri. Tunaelewana jameni watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Vile vile, mimi nimefika hapa Nyamira tena. Jana nilianzisha program ya mambo ya kuunganisha stima. Mimi najua wananchi wengi hawajapata stima, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nilienda nchi ya kule Brussels, nikakutana na watu wa EU. Wakanipatia grant ya 4 billion shillings. Wakanipatia soft loan ya 21 billion shillings. Sasa nimelete hapa Nyamira milioni 650 ya kuunganisha watu 10,000 wengine katika mambo ya stima Nyamira County. Nyenye mnanielewa? Nyamira tunaelewana? Na nikisema hivyo, makontrakta sayari wa kufanya hiyo kazi wamefika hapa. Na tunataka nihakikishe, na hiyo ni phase 1. Mimi napanga phase 2. Kuna program ingine napanga kuanzia mwezi wa 11, 12 hapo, nitaweka sahihi, ndio tuweke phase 2. Mpaka tusukume stima ifike kwa nyumba ya wananchi wengi. Ndio stima isiwe starehe ya wadosi. Stima iwe haki ya kila mwananchi. Ama mnasemaje Nyamira? Tuko pamoja na mna hiyo? Leo vile vile nimekuja hapa, nimekubaliana na huyu Daniel Manduku, huyu mjumbe wenu. Nimekubaliana ya kwamba tunaenda hapa Kitutu, Nyaribari, Masaba. Kitutu, Nyaribari, sijui nini, Machoge, Borabu, sijui. Iko Kiingereza mimi. Iko chache na nyingi na sawa.